na makomishona wengine Ruto hajalipa pesa mpaka saa hii. Saa hii mtu mwenye anaezana na hii kazi ni mtu mmoja Maraga peke yake, Roju. Watu wengine ni hata yeye anaweza fanya peke yake bila mshahara, bila mshahara, for free. Maraga for free hii kazi. So guys, nawaomba, nawapenda, napenda nchi yetu ya Kenya. Watu wamemwaga damu. Nashukuru pia Pastor Ezekiel kwa kuchukua hatua kuombea nchi na kukashifu wale wanakunywa damu. Napenda nchi yetu ya Kenya. Lakini vijana, Gen Z, don't step down. Twende nalo. Revolution is coming na ikwangi rahisi. Hii mambo ya Ruto anatudanganya atutukae kwa meza. Kamati gani utachagua watu 100? Hiyo ni pesa inaenda. Atu watu 100 kuongelezwa kina nani? Ruto chukua, ita vijana wote, chukua wiki moja. Uite kila week, kila siku ya week, uite vijana 1,000,000 pale Kasarani. Na walipie fare. Wale wako ushago watume huko basi. Wale kama hapa Nairobi tuma basi. Tukutane pale Nyayo Stadium. Utuongeleje kama sisi ndio matajiri wako. Sisi ndio tunakulipa mshahara. Na vijana wamesema hii ni kionjo tu. Sasa wamesema wanataka kuwapima nguvu yako na nguvu ya Mheshimiwa Raila Odinga inafika wapi. So mimi namalizia kwa kuambia baba, kaa kando tu kidogo, dakika mbili tu. Kaa kando tu dakika mbili. Hawa vijana wanataka kukuonyesha venye revolution inafanywa kwa inji. Ukiingia itaharibika. Na vijana hawataki hii kitu iharibike. Na hawa vijana hawana kiongozi wao. Wote Kenya mzima, Masai, Mukikuyu, Munandi, Mukisi, Muoria, Sudanese, Mukongo, hakuna kabila Kenya sahi. Sahi hakuna kabila Kenya. Thank you very much. God bless Kenya. Na Kango kimalizia, tumeona ule kuna ule MP anaitwa Farah Maalim wa Dadaab alikuwa amesema.